Alleluia Hosanna, tunakuabudu. Alleluia Hosanna. Alleluia Hosanna, tunakuinua. Alleluia Hosanna. Alleluia Hosanna, tunakutukuza. Alleluia Hosanna. Naitakuwa wakati mtu fulani atakapo tabiri. Mchukia karibu na kumua, na kumua. Usimuache, usimuache Bwana kimya. Anaja kukuonyesha. Usimuache, usimuache Bwana kimya. Anaja kufungua. Usimuache, usimuache Bwana kimya. Anaja kufungua. Tena kwa siku za leo katika mwaka huu wa 2015 Mungu ametufunulia tena kanda mpya katika kwaya yetu ya El Shaddai. Kwaya yetu ambayo imehusika sana na injili katika ulimwengu. Maana hii ni kanda yao ya tatu. Kama vile nilivyowaambia hapa awali kwamba Mungu anatupeleka ana kwa ana, ngazi kwa ngazi, kwa ajili ya habari njema, akitufunulia katika nguvu za Roho Mtakatifu juu ya kazi yake. Hii kanda inakuwa na nyimbo sita. Na kichwa cha hii kanda inaeleza juu ya kupiga hodi. Katika Biblia tunakuta wengi ambao walipiga hodi. Mfano tunasoma katika Samueli ya kwanza sura moja, tunakuta habari ya mama Hana, ambaye alikuwa hana, jina lake limfanana, maana alikuwa hana mtoto, alikuwa hana heshima, alikuwa hana amani, alikuwa hana salama, kwa sababu maisha ya utasa ilimtesa katika maisha yake. Lakini alipiga hodi pashilo, mahali patakatifu pa Mungu, akaomba na Mungu alimsikia, akamupa mtoto Samuel. Hivi hii ni kanda yao ya tatu, ambayo kabisa kuna nyimbo sita. Mkae kimya, mkasikeleze, maana baraka za Mungu ni nyingi sana muno ndani ya kanda hii. Na mimi nasema Mungu awabariki.